Bodi simamizi ya shule kuu ya Vurana Isiolo imejitokeza na kupiga mwalimu mkuu anayependekezwa na tume ya kuajiri walimu nchini kidai ana vigezo itajika kuongoza shule hiyo. Teacher Service Commission, kindly don't punish performance. Mr. Gituma is a performer. He has come from very far. He worked in several schools in this county and has known, his record shows that. But when you are punishing him, it means you are going to demoralize all the other teachers. That's a new principal, and unfortunately, the person taking over from Mr. Gituma is a principal who's rejected in all the counties. The principal comes from Marsabit County. He was rejected in his own home, Mykona Girls, because he's a drunkard and he's always absent and irresponsible. He has also refused in three other counties. And when Mr. Diba was leaving, the same principal was brought to us, the board refused. But today, Teacher Service Commission has brought the same principal, and even after a lot of consultation and even our advice, they want to force him to take over. Tuma tolewa hapa, alabu tuletowe mwingine, ambaye amekataliwa na kaunti sote, ambaye pia nasikia ni mtu mulevi mulevi hivi, hata akai sule. Kwa hivyo sisi atumutaki. Mimi kama MCA naungana na board members kukataa hiyo principal analetwa hapa, na tunataka Gituma aletwe hapa. Sisi tunasema hivi, hatukubaliani na principal yule analetwa, tutafute principal mwingine. Ule mtu tunaletewa tumesikia na ni mzee na ni mlevi mwingine. Hatuwezi kubali sisi tukiwa wazazi tukuja kuharibu shule yetu, na huyu principal tunampenda na anatufanyia kazi vizuri. Mrefu tumekuwa na shida nyingi sana. Hatutaki kurudi pahali tulikuwa. Saa hii hata tunaposimama hapa, huwezi kusikia kelele ya wanafunzi. Wako very serious. Kwa hivyo kwa niaba ya viongozi wa dini, na moja nikiwa moja wa mamlaka ya shule, tunaomba kwa unyenyekevu, mwalimu awachwe, aendelee kuboresha shule. As the board of this school, together with the leaders, both political and religious, we cannot accept our school to go back where it came from, because this is the heart of our county. We are telling Teacher Service Commission, kindly don't kill our school. Take your principal back. We want our school to be stable. You have a responsibility as an employer to give us somebody who's going to be a good role model, somebody who's going to be a good example and a performer. But the person you are bringing us is a reject, is over 60 years old, he's on his on retirement. Kindly take your principal back. We want Mr. Gituma to remain, but if he has to go, give us a principle where the board is agreed with. This commission want to hand over this school behind the back of the board. The law does not allow. It is illegal. It is wrong. Consult the board and the leaders of this county so that our school is going to be stable and continue. But we shall not allow the TSC, who is an employer, to interfere with our school. Serikali, TSC, Madam Nasi Macharia, nataka kumwambia hivi, sisi tunakubali, hatukatai transfer. Kama wazazi tunakubali Mr. Gituma aende, lakini tunataka kuletewa yule mtu atapeleka main grade ile Mr. Gituma alipata, atapeleka siju. Na kwa hiyo ndo tunataka, hatutaki kuletewa mtu ambaye amebakisha retire mwaka moja, anakuja kuambiwa ana retire Isiolo. Na yale ambayo watu wanakataa, rais mwenyewe pia anaikataa. Kwa hivyo hii ni wakati mpya. Tunaomba TSC kwa unyenyekevu iweze kujua wazazi wanataka nini. Nikesema hii maneno ya siasa na watu ya siasa wakae kando. And I want to caution, as the chairman of this school, kindly our political leaders, we are aware there's a political leader who is interfering in the running of our school. Kindly do your politics outside our education facilities. Don't interfere with our school. We are privy to an information that there's a politician who's interfering with the running of our school. Kindly, if there is politics, keep politics outside education of our schools and our children. Na wanasiasa huko njoo wasiingilie mambo ya shule. Sisi wenyeji hapa tuko na rajia hapa. Sisi ndio tunajua bila wale walimu anajua kufunza na wale wanajua kukaa na watoto. Sisi hawale ya juu hawajui, wasilete siasa hapa kwa hizo.